malaika aliye inuliwa aliye pewa cheo karibu na nyua za mbinguni. Lucifer alifunikwa na utukufu kama kerubi afunikae. Rekodi za wengine zinafanana na zile za malaika aliye inuliwa aliye pewa cheo karibu na nyua za mbinguni. Alifunikwa na utukufu kama kerubi afunikae. Jambo la kusikitisha sana, alitamani kuwa sawa na Mungu, akapata huruma ya wengine wa malaika wa Mungu kwa kupendekeza mawazo ya ukosoaji kuhusu serikali ya Mungu. Jambo la kusikitisha sana, alitamani kuwa sawa na Mungu, akapata huruma ya wengine wa malaika wa Mungu kwa kupendekeza mawazo ya ukosoaji kuhusu serikali ya Mungu. Shetani iletwe katika kipengele chake halisi, lakini shetani alikuwa kinyume na Mungu. Utenda kazi duni ulikuwa wahila sana, hivi kwamba haungeweza kufanywa kuonekana mbele ya jeshi la mbinguni kama jambo ambalo lilikuwa sawa. Ukawa na vita mbinguni, shetani akafukuzwa na jeshi lake. Mungu alitamani mabadiliko yatendeke, na kwamba kazi ya shetani iletwe katika kipengele chake halisi, lakini shetani alikuwa kinyume na Mungu. Utenda kazi duni ulikuwa wahila sana, hivi kwamba haungeweza kufanywa kuonekana mbele ya jeshi la mbinguni kama jambo ambalo lilikuwa sawa. Ukawa na vita mbinguni, shetani akafukuzwa na jeshi lake. Ole wako unayevuruga na kutosimama upande wa ushikamanifu kwa serikali ya Mungu, maana utatupwa nje kama vile shetani. Shusha kiburi chako ufanye kazi sawia na mapenzi yake, maana Bwana amesimama kama mtawala mkuu. Epuka kufichuliwa na Mungu na kufukuzwa kama shetani, utoka kwa jeshi lake la mbinguni. Ole wako unayevuruga na kutosimama upande wa ushikamanifu kwa serikali ya Mungu, maana utatupwa nje kama vile shetani. Shusha kiburi chako ufanye kazi sawia na mapenzi yake, maana Bwana amesimama mtawala mkuu. Epuka kufichuliwa na Mungu na kufukuzwa kama shetani, utoka kwa jeshi lake la mbinguni. Ole wako unayevuruga na kutosimama upande wa ushikamanifu kwa serikali ya Mungu, maana utatupwa nje kama vile shetani. Shusha kiburi chako ufanye kazi sawia na mapenzi yake, maana Bwana amesimama kama mtawala mkuu. Epuka kufichuliwa na Mungu na kufukuzwa kama shetani, utoka kwa jeshi lake la mbinguni. Ole wako unayevuruga na kutosimama upande wa ushikamanifu kwa serikali ya Mungu, maana utatupwa nje kama vile shetani. Shusha kiburi chako ufanye kazi sawia na mapenzi yake, maana Bwana amesimama kama mtawala mkuu. Epuka kufichuliwa na Mungu na kufukuzwa kama shetani, utoka kwa jeshi lake la mbinguni.